hayupo. Kuhusu endelea na mbwa yako. Nini? Wewe fundi wewe. Huyo mnamgongea hayupo. Sasa mbona mnapiga kelele hivi vijana? Eh? Ese. Mnataka nini? Wewe fundi wako ndani endelea sasa. Wewe unajua namjibu hivyo ni nani mbele yako au unaongea tu? Wewe nani? Unaongea na serikali. Mimi ni mwenyekiti wa nyumba zote hapa. Mimi ni mwenyekiti niliopewa mamlaka na katiba ya nchi. Ndio maana nasema mnamuulizia yule kijana katoka hayupo. Bas kama hayupo. Na uzuri tumekutana na wewe mwenyekiti. Eh, hey, wa nchi wa nyumba zote hapa. Niwasaidie nini kwanza? Ni vizuri tukakuachia maagizo yetu. Huyu bwana huyu anakaa huko ndani ni jamaa mmoja ana rasta hivi. Rasta zake hivi kama KR. Sasa yeye anatembea na mke wangu. Kwa nimejaribu kufuatilia imebainika kwamba bado anaendelea na mke wangu. Kwa hiyo kama serikali naomba mwambie mke wa mtu sumu. Atakuja kumfanya kitu kibaya. Leo nimemkimbiza na panga mji mzima huu. Kweli? Bado kidogo na kama ningemkamata uje basi ningemuua. Wewe. Jamani, samani kwanza. Kaka mkubwa hapo. Hapo kwenye kuua hapo. Mimi naomba jamani hapo kwenye kuua msichukue sheria mkononi. Kwa sababu mkimuua huyu bwana, mimi kuna vitu kidogo kwenye mambo yangu mtakuwa mmeniumiza sana. Mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza ukijana mkishamuua tu ina maana mimi kodi yangu nitakosa. Hiyo itaniuma sana, itaniuma mno. Jambo la pili, huyu bwana mimi ninavyomjua tatizo lake kubwa ni kula hapa. Anakula sana. Na huyu ndugu zake ni uwe wewe unaviona ubwabwa ndugu zake. Umeelewa? Sasa mkimuua nasema huyu mimi mtanipa tabu kwenye kumzika. Ndugu ndo kama hivyo ubwabwa. Jamaa na marafiki kipolo. Umeshaelewa? Sasa jeneza nitalibeba mimi mpaka makaburini wangu. Sasa ombi langu mimi nachoomba ndugu zangu msimuue. Mimi nataka kufanya hili swala liweze kuisha taratibu. Naomba kwa hilo nitalimaliza mimi. Niamini mimi mwenyekiti nilopewa mamlaka ya nchi hii mwenye nyumba zote hizi. Kwa unafanyaje? Ehe, sasa cha kufanya hapa haraka mimi naomba nikupe namba za simu. Alafu then mimi nitalimaliza hili swala. Lini? Leo hii. Nisikize mimi mwenyekiti, mwenye mamlaka ya nchi, mwenye nyumba zote hizi. Eh, hey. Ndio namba hapa. Sasa, naona lock hamna. Lock hamna. Huyu kijana unajua ni muongo. Singsia sio. Nini? Singsia ipo. Eh. Hey. Kijana muongo mno. Kuna siku mimi bale, kuna siku anidanganya akati anakuja kupanga hapa, anasema yeye anaimba kwenye bendi ile makilikili. Ah, kumbe muongo tu, fara tu. Muongo tu kumbe. Yule mwenye makilikili yule ana kipala kichwani. Atakuwa muongo sana. Sasa mimi mke wangu mara kwanza ni baada ya kumfuatilia. Nikagundua nikamwambia yule ni nani, akaniambia kwamba yule ni msanii kutoka Kenya, sijui vioja mahakamani. Yule ndio maana akawa anamletea shobo. Lakini baadaye kuja kugundua kumbe ni fundi viatu. Baba muongo huyu. Sasa si afadhali tu angekudanganya, labda angetumia ujanja angesema labda yeye kacheza kwenye picha tu ile ya Insuka. Yeye ndo alikuwa kajipaka chokaa yule rasta yule. Au predator. Eh, au Predator walivyofanana vile. Wamefanana sana na Predator yule. Tumia message baadaye. Wewe andika tu jina langu hapo, utakuwa utaandika tu mwenyekiti, mkweche, mwenye mamlaka kwenye nchi hii, mwenye nyumba zote hapa. Zote hizi. Eh, mwenye mamlaka usika. Wewe kijana. Unatembea na huyu? Shemeji. Unatembea na huyu? Sasa mwenzako mbona anakubali huyu? Huyu kijana mpumbavu sana huyu. Ngoja niwaambie jambo moja. Mimi mwenyekiti wenu ni kijana. Na ndio maana napenda kwenda sawa na kila kijana. Na ndio maana unaona kidogo kwenye kichwa changu hapa kidogo nimepiga kapanki ka kiduku fulani hivi nimepiga na viwei. Ili tuende sawa. Lakini mtu akienda kinyume na matakwa yangu mimi na protocol zangu mimi naweza nikamgeukea na kumfanya kitu kibaya sana. Sasa nataka niongee jambo moja. La kimsingi kabisa. Ningependa hapa leo hii tuzungumze ukweli. Kwenye maisha unaweza kumuona mtu ana bonge la mtumbo. Ukajua labda anakata bonge la gogo toilet huko. Hapana. Kama full tank unavyomuona na bonge la mtumbo lakini anajisaidia kidogo.
kifungu kidogo kama kisoda mwili wote ule. Kwa hiyo na wewe usijue kuongozwa na mtu basi awe mpaka na ana mtu mkubwa mpana, hapana, unaweza kaongozwa tena mtu kidogo tu kama mimi hapa. Kuwa na heshima wewe. Sasa nataka ukweli uweke wazi baina ya huyu hapa bibi hapa mbele. Eka wazi. Nataka ukweli kabisa usemeke hapa. Nitakufunga mimi wewe. Sawa mwenyekiti, mimi nitaongea kweli. Talking about. Kiukweli mimi binti na mahusiano naye kweli. Lakini tangu nigundue kwamba ana mahusiano na mtu na naishi na mtu mimi kwa tayari kabisa kuachana naye. Dogo. Mimi naona kama unaongea propaganda. Sababu kinachofanyika sio kitu kizuri. Unajua mwenyekiti? Anaerusha mkuki. Ana maumivu kama yule anayechomwa. Ni kweli kabisa. Mimi hapa ni mke wangu. Ona bwana. Udogo mimi nishapata taarifa zake. Baada ya kupata taarifa zake, nikajaribu kufuatilia nikampa onyo kwamba acha hichi kitu, akanambia sawa. Ona bwana. Lakini nikatengeneza mitego yangu mimi nimekutana naye tena yupo na mke wangu. Leo mimi nusura nimkate kichwa. Sema kwa sababu ya busara zako umesema utamuita tukae tufuate sheria. Ona bwana, na mimi ndo nimekubali. Lakini la sivyo huyu kichwa kingekuwa kwake mwili kwake. Kwa mimi nachoomba akae mbali na mke wangu. Ona ndio. Umesikia? Sitaki kurudisha akili zangu za depo. Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mwenyekiti, mimi naomba nisawazishe. Eh, sawa. Sema kweli, huyu mimi ni mume wangu. Ananipenda, ananijali na ananipa kila ninachotaka. Lakini tulipokuwa tumeingia kwenye ndoa, mimi mume wangu alipata ajali. Da, pole sana mheshimiwa bwana. Jeshini huko. Ah, jeshini? Nilikuwa dereva kifaru. Kikosi namba 213 G7. Na ndo maana mimi nikikaa hivi nikasema huyu mbona muonekano wake wa jeshi huyu? Eh, ndio mama. Matatizo alikuwa nayo mume wangu. Kwa hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote? Yuko busy kabisa? Busy na jeshi. Busy na jeshi. Nakuwa niko busy sana na ofisini. Tena sasa hivi nimechagula ni mpelelezi. Sasa hivi ni mpelelezi wa jeshi. Commando. Smash. Hongera sana mwenye, kwa sababu wote ni serikali, tushirikiane sana kupambania hata mitaa yetu. Sasa kiserikali naomba tuliache tu hili swala kwa sababu litafika ngazi za juu afu tutakuja kuwa tatizo. Mtu atakwenda kulala kwenye chumba chenye maji kina cha afya. Lakini sasa mimi naomba komando kwa heshima yako bwana komando, sababu mimi nimewapa paka viti ili tuweke mambo sawa. Kwa hiyo amalizie mama kidogo tu ili kuweka protocol sawa. Unajua komando moja ni sawa sana askari 50. Naelewa yeye kwa heshima ya Cuba yeye. Kwa nikianzisha hapa kae mtu. Ah, mimi komando naomba usinipige. Naomba tu amalizie huyu mama kiheshima, kwa sababu kama serikali mwenzio, lakini ombi amalizie kidogo ili tuweke uhuru wa decoverate iwe sawa. Mama, flow tuko talking. Mipaka. Kwa hiyo mwenyekiti, ninavyosema mume wangu hawezi kufanya chochote, na maanisha kuwa hivi unavyomuona mume wangu mimi hawezi kunipa haki ya ndoa. Ibwani! Hai! Ndoa, akupi haki ya ndoa hili. Ibwani, she, kweli, upigi vile. She, kengele zetu hazifanyi kazi zile kengele. Shemeji, uwe shemeji. Kumbe ndo hivyo. Ibwani. Na kweli, ya sami nikajua, ujue mika nipigia fixi sana kajuliza komando gani? Kumbe kengele zimebasti sasa. Hii, ana kengele bwana hii. Sasa ngoja ni kuambieni, swala la mtu kutokuwa na kengele, afu wewe umeeka wazi kama umemzalilisha. Kama alijua huyu na miti hali nishajua, kama bwana kengele hana. Bonge la koso umelifanya, sasa yule kapaniki. Mwona alivondoka kwa asila, kapaniki. Kaenda kulia kona, mtu anaenda kulia nyumbani muogope. Nyie nyanyukeni tafadhali. Mimi napenda maisha yangu. Nyanyukeni kwa sababu atakavyorudi hujui kajiandaa vipi. Nendeni nyumbani. Tafadhali jamani, naombeeni nendeni nyumbani. Mwenyekiti. Eh, ungeenda naye tu.
Ai, sawa kama kumstiri tu kwa mtu. Njoo kumstiri. Kidogo tu. Siwezi kubaki hapa. Kidogo tu. Hapana mwenyekiti, hey. Mwenyekiti mimi ni jamaa namjua. Eh. Hey. Yaani kutwa nzima natembea na mapanga, leo kidogo aniue. Eh. Hey. Bora wewe uende naye umpeleke. Yaani mimi niende nimpeleke ni hey. Mwili wangu ni upeleke mwili wangu. Wewe serikali mwenzio yule. Jinga nini wewe? Yaani mimi sina roho, mimi nimpeleke kwa mimi roho yangu siitaki mimi. Kwa unajua bea jeneza saa hivyo, niende hivi vikila islaisi, hivi kila islaisi. Nendeni nyanyukeni muende, jamani, usalama angu mina utaka, nyanyukeni nendeni. Nendeni basi. Kwenye. Au uje. Freshi tu uje tu, misi mungwana. Kwenye kwa tembele. Wanawake wabishi nini. Kwenye kuna ulefu gani kukaa hapa kwa muda.